Musia isi yomwa ndo wanana Vibes Media elane iba yamba isi yomwa wanana kanangu yangu ela yungoni si andro wande vende mwikone wate ya kala inapumo netana ambeyo kina aye eno nimeyo ya wadhi ya mundo wenze wanera ela ana accomplish your mission last weekend ana wa naniwe tukie kweka so sisi yungo kanane uwe meyo na kanane yonde na kana no rusi wakacha thene ngiko umunde in short tithi wati kunangewa na nze wa nera atuta vye chathe kecha mbe hiyo kithi wikili acha acha mbeye indi na kana no achieve goal yake kunze wani umunde tithi wati hithi straight to the point ndia mbeyo kuyoto wadhiye kwenyu kana wambeye kwine ndi na simbusia mbe mbozi tu ndete straight na nethia nundo na wani wa mundo gani sabe miyo nu ko enu mikesi ni imwe kana ni brand ndio ni makati wa miyo si anze wani na nuko mundo si ambite kiambite na sasa yes yes ko kedi ma fans na tweli kiambite ulikete yes ma fans man na naba Vibes Media mashabiki manze wani ndia mukedi ya na ndaye sio nde umunde mombe nebu ninaye na jade last weekend nene na mwedie nanye ndina kitaka kuenjoy mashambiki nina serious very serious nimona ngwati kwa kondo katone kana ando ni mana tie mawe mo ma tie sindusio mbinge mo kwa ngwata kwako na kwa dina mo macha nimonia kendo one by one sindusio ndila no uye bandi ya kwa ubande ni wame iyo kana as a mission accomplish Yes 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 nzema ni tadhiki cha kwa miyo kana instruments wachambi tendi na nautu nengi a short background ya chathi chundu kina hile nike ndato like kwa miyo mwene sabali ya kwa miyo nana na miambizi yela na ambizi mbandi na sabali zuye ndasa lakini itui kana ibinda yanga ini yoi chao you after 1 month utasi 1 month before nitokie nye mwene na ukapala uwe na kuelesia pata na kuyaanze one boys band ikeba na miyo ya alo na nano yeto yeto mba band na nando wangu macha ni wambie tiba ngidi chadi ata tabi ya ututi wa chuma ata tabi ya mbunge wito na ata sawi ya komiti yesu alama na ijadhi ni manoni yondu ineki nino kikuite ngita mixe mwe spiko mwe mic stand ino na hii microphone kuti kuna chathi panae already meiyo chambe tiku ya ututi thank you Arizon ni mwe ni thank you na Vibes thank you na wangiria congratulation nondo ndina ambe ansia mundo ineti ya lumanderie na neti kilote tuwa na nicho kitumio kwa na nana nubia mpaka mesibi ya ngita baike ndo yumba ndia kweta na cho yes kuhu ona hakuni tuyo confirm kuhu yu sabane na ambisi ya tituka ni utonye kilono uye one by one ni wachivi mgoja watu ya kwe yumba ni chachadiki kine yumba niwe kwa 1 month na anyway, nuko idwa witonya emoko emwe miyolo na wi nuna achiviye kila kitu chonde cha azini ile ito assistant nye nana ona ndizi ni asiata weke ndo ndana choyo maybe you no ndwe miyo choyo na mingi you kila choki akili na maybe transport you know ile ito na kila issue lakini atani ngevani na transport ni muite ba ni kuya kunduguma kati ya wa masuongete na wanaitha na alozi wanaangetwa chathi kite kwenda uwa wa miyo ambandi ino ni kwa jeno miyo tono toko chathi ni omana bate bandi bate cha nondo beba wa yende kwa microphones beba wa yende kwa speakers beba wa yende kwa sound o yu ndwe chathi utadhi ya unanzangule onarozi Ah, alright. Tutungia ngamu pia kethe wanu upikie kukwata sindu ilo naenda. Ni sindu standard ya siu ni lawa boya withi wana siu kana nobora miyo uwe. Aye, ni kumarene nenda na quality. Ni nenda haku wakindu kitendi nyamono. Wanamuzia siu lorusia zia yaka gogoe, speaker wa hivi.
kwa junior nenda si anaenda atit kwa junior hadi ni baa 35 mhm usipiko mwa ni 35 si ya midi no ile ana inge yuta you know ni monitor mimi huita monitor bado ta mid isi na 20,000 nini sio kiengi na wa ketela no vyotoneti imeko imwe ikuli wa kwenye hiyo quality na ni wasungia nondo tu alikako ame hiyo tu ilikatilikete imwe yes kwa nena na mundu yoto kusupport ye na onalama rana kusupport ona mama taviendejo nalame na wendua kusupport masana apikia kusupport na mata viendeto ni kenda tuna titu sample meyo wezi hithi ya tu sample yetu tumete ya mbaba yes shambi kisio ndee ila sinangwati ya koko chathi ni kiecha kuwa meyo bendio mwea ni mwea nondo go lila kila muno kimbezele ya kuno mizie ni kano support nze wani ya meyo ni kwa chepa no mwusia ichi panon pele kuipa nepa na meyo ya kwa nija hiyo diba pe mundu wego anenda on support nana anondo wa juno sisi na sisi sina bingwa school pe mundu wego akupengezikia no wanto pe wange matana kuva mana hata biwange wasi wabongo kuhusu nzae wane makarabu mana zui tenda ya mana zui die ni ndili uma shambiki ni mwana mutangie mwana ukitengai na ni mwana wepa high focus na eza pe mundu ukiwa iye ndo bado kwa support bando jina nanaku ya noe kwenda ngali kwa kia thawapewa mundu wana bino angali juu ya mbani ya kwa u alama nani support ya alama tanae ni support nondo wa mathino wa nto inyonde iwe imbandi ni ikwatitu koko iwe imbandi nkwate koko piyo iwe ime atunge rayansi yonde pia ndumane yu miti kuonde thie piyo na nini zindoto thao ina ino wanabewa angima na testi ya imani ya kwa kana ni wenze wane ndee miyo, ni wenze wane nenda kuwa miyo imani ya kwano wewe suyu na oyu eka miyono kina kutinda ingi kati nye nanona ndia posti kana na uwa miyo miyo nini uwe na nazia wenyiwe mwene ukuka palani nana kuita temoni kila kendo one by one kwa kila mwundewe na hiti thank you kumangone timu nukatu thank you kumangone iyu nye na amarabi asanti asanti nana asanti timu ya kuya nana na kila mundu yoyoto na wati ye kuoko ya kaya mwe ni mwulea yes na zewa ni kama kukulia kule ime ye kainda personal na ni kukulia ni kumbwa weba ando bangi ni sili lena inewa ndi tuwa na nolo jinda na sana upcoming artist ni kendo chao cha tumie usakuwa nana cha nondo no nende ni manena ne via ndi manani nyoka ndi hapo kulia kule yi oka kuibida bala ni the fact being that na like industry ni wamui wa katatu ndi beka leta mono na ke la cha dumia ni kwa approach ni be the we be na the na na mina finals number 2 ni wa galeta bola we the ona ngiko na ngitaba ndo imundu kwana ta beke no ngweka ona giri ni live performance yawa where there's equals of video nyita mungu natumia strategy ya mungu mwe kaundu ukitawa mungu ka kaundu ndu tumia waki tui tumia waki akili ya nanano waka kwa kuta kama wana kanini ndiyo kani ndiyo kate ya ndiyo kangita mungu mungu nao kia napata na kuya nana wana kuzi ya iti nanigu wana kuzi iti vape ya nadena na tinosui la wali kile nye na wana ndiyo ndo weta mungu ni wethisi ona no kwitho eta bani ke balabe ando na ko kwitho eta beti ando mo dogu ma wa nya na nangi sana nga bina wa kombe ni no ze buku na ndike mundu ni bine wa kine ngo cha ko ngaya ne nge ni so gi ngo sia na nya na nangi ukitao na mungu ni ni tume ya akili na ila no ni mpaka ni ne bie point ya kuumwa geto tangite geto a stupid au mwane mungu na ni wiye wo na siya na nano wa media nano wa ambake na nino waka kwa kuu na nano nenga pata na pata usuni guo na ni kwa tia thabe mundu wae kamutiani na waka pata katikati wa mundu mage hini ye na waka pata right
nondo nana nozie mwalimu wago nozie mundu ukwenda support si mundu ukwenda nyonya balani nozie mundu loto nondedia mundu wisi dina mundu zie wedi nani na mundu wi industry izi madina na madinazu na nani wana atakizia nondo we ngoyo hoteli na maybe bia ndo mako describe yao nai ngoyo hoteli ndio na Mombasa ni nonye moja mno ambi ingi na iwe rozi ni sio bongo lakini isu yao strategy ya zewani na nana kwithi wanua mbo nzoma zewani ni mundu tono supporteka zewani ni mundu tono watedhwa ni community kuhunye natumia strategy isu kwa hii mundu nina yungu mundu na ke na nengi ngo ndiza kila yendete na nengi tiguwa na jitangone zitu na yuwa na jitangone ya kwa hii yuwa na jitangone ya kwa hii kwa hivyo na niti lena uwa miyo yundu diyo na jitangone yungu umotethye yes pandu bangi yu tethye imwanu tethye onatwili tethye mukambo na nawe vibaza na kiwango chaku niki ingi kumbe wilva bozi mo siyo kanda agenga na yasi ya hii siya tusitu siya sele uwa nekwithi wa siki wango kingi Tato zumi ya minia, umu dhini kutuwa tatuwa ngali nana, ilaki wangu wenda. Lakini ngali su tatuwa, isele guanondo ti ilawe unenda, isele guanondo ni aki wangu kingi. Nye ndiyu kuya na waka speaker, kana na wa microphone. Lakini sikali levi ndayasa kumanambia vino yuni volume 4. Juni ndina kwata miyo, na hindi na kwata miyo quality nene mo. Na ndizi niki, nusenga iya kasi nuna mpango. Kuhuwa mealanga ya rangi kuna namo. Tuke iwa mundu iku nangama ikiu, au ngamiwama ikiu, nila ongama. Akwada gitaa unia wakwada, na ingi gitaa ya mbingi mwono. Kwa glasi itu ikati kariplezi, onatendo kuna dabu uridi. Tikeza tena uwezo uko. Yes, yes. Na indi wabau, nukenda chetu ika nita wakoka. Nenda wetakana, ndi iku yandoni, ndi wetaniwa na upcoming artist. Na nietinda niya na momo no, nondo nini mendete na mwone mende wenu kutinda niya na kwa na any upcoming artist omundi nina isia nzewani yes. Ningwithi wandemu introduce ya ulongi tukwithi wati kwa atakoko na hithiti strika kendugeta wa wakanesa esiki yata kweka kunena na kweka na ndi isia kuhikumia nyumwe nangasia ni utoni lakini kuisela inyo kuniamini na kungwata kwa kwa lano wakakwenyu njikutumi mkwana umu ndi nitoa isi nzewani na upcoming artist mwikatete kuwa wangoni mwendo mwyewa mwaganaisia wa chathina kiyone kama tunda nundu pe story sitha kumitaka na uishu hata chathi tinitokia kuikia arambea kuwa miyo nundu tiishu waka na kikatana uti chathiki moko ni masio na chadiki moko ni ma mundu tena kima nikie kwa ilabu ndukaemwe kana ndukafungo ya sendu ya sebu ya group ya WhatsApp wa diandu more instruments sisi ya ilia andwala uwena mwisi wane yu kethewa inyonde mwe ma molo tuwa kukika nesa mwikakungo that is the message upcoming artist ndukafungo ya siya ni mena kwe kia chavene kia waivu anu mayumasia. Andwe mumasia na umia ti winge. Umia ni ngo. Tulike, ambako ya kwa wabau kwa? Chutana ambo vika wabau. Peke nduno lilo. Chavene ni nono ni MC ya wakwa ESO vika. MC ya etawai. Member of? Ti member of parliament ya etawa. Yani ula wawadi, ula wa MCA. MCA wito nunokie katangiwani na waka na timo yake. Nunokie na ando mwakuma obisi ni wangaba. Yes. Na speaker wana mbaka mbunge ya masaku. Na ibu mbaka ulawi ya mwiyu wake na ando. Nunokie chathini. Na keka nana ni tapia ntoku. Keka nana ni ndiye shima. Keka nana ndiye kalitita mundu. Ando tazuma yeti kila kuweta ni wanao. Naku. Kwa huu mundu wanaku ndazee wakao ndiye wanyi. Ndezo mba na angezi ito. Na in fact, time talks. Nana, pehe muse mwasa siya, ika neza, uwebeke. Ika naena eke kata. Ika kusio kia. O ino wane wili kukua na anga wapando, au. Uka nene ya na ika nanga unene ya na ika noke ya kondo. O uyona tawo kumbenefitika. Angwa zuwa ndhe wili time ugele ya mwa ukiwa bani, nono. Matuko hai, wanazua jowo na hathu umilabaye, neke sobo. Wanga kasikia wei, kwa hii mundu wa ndete ilogi. Na no mundu ni wa ndete, natukomani ilogi.
onagumie kwenu na ukomanie na ndu ingi bailori na bado be ongi ukoso teji ko mundu zuwa motethia nana saingi bi ona metwano ona chao pe bandu bate advantage na disadvantage sometimes niti bi dama wonzu maitoi kale ko nana wona wonzu apa kabo kanda bi okweli takwa nana nungana sema lama ingi ono kambia nguma sika uzumbeke nana dia okutia na yuti na mi tita si ndi kale ta ko kana ona tita na mbo bikeli tatu no rina mbite kala gula kina tina kala ona mabe o yu kiti okupa yuta promote lakini nana nya dia okutia ya bo danya diga bo danya nye yuni ton kyo bo de osio aku do yende no bo de osio wa pa wende na ba yende pe ta ke andwangi yes ningi ko nguti ndo ba ki wa zani yiti o te o na na nye ni nayo mo yo tu ga ende no sa o silika le ya masako ni yo mo yo na wa bi na le ni no na ba ni mbeza na ni si o kete na ile ngi ni tena ni o si wa bi na ni we ni la ti o bi si nyamwene nguwe vangila jena tigati na avoiders alright na pia wapa unumia special shout out kwa yombia nondo ni edhi tuwe muna na ywa karibu na nono nye ondola ona mobilize ye ando na nuna anaina kwa kwa kati wa success ya chavichu apart from wembe sile siya kiona umisie anaina timu nene yes anaina timu nene Arison special shout out ututu wa choma umona na nivyo musioka wa Kenya ndia baba atithia musioka wa Kenya kaina kwa wadhima muno ni wesi undulo neki mwenye ingiki ndia mbo motala umeku umbe lakini mundula wandho na kwa atiba njinwe anze wa nerato wa meiyo ato wa meiyo mielu kaini ya mwadhime nando nolo bado special shout out kwa Kasolo, Steven Kasolo, yes. No na tu support yeye na ona nia ona nia example nzio wakati wa aini ma secular na ma gospel atuna idiati kimwe kwa hiyo na funga inia kwa dhime na mundu ndio lo na WhatsApp group yes na umiembesa na ngima mnyomboya na nyunga ina mwadhime ngokulia miyenu ukako mbweza sia miyenu unless mungu is serious responsible mundo ndiye ndo kwa taku kwa mbwe vya mwono lakini mundo mpita chade ni chake nye nita MC tita MC we na MC nye ndete na sister iba vila isi mundo mpita ni nga lingwa kilabu kwa ke ya vila isi nondo sengi ino isuwa kwa mbwe vya mwono meyo tayuko ibinda nina ina speaker mwona kwa mbwe vya mwona wati watio speaker wako nezo ila atilia na isu chio siki no ya danger. Kwa hiyo tawe mundu kwitha yenda mio nzewa, yani open. Ni kuna na mimi lakini mimi. Okay, tawe agreement. Yeah, binda yonde nongida mwe na legal agreement ya nondo yenu ni tetu wa yaku ya wea. Eh, nondo or you get away na mio. Ino ni ibuti. Na ila mio za kwa hapo ka. Wewe pia nina sio kwa ingija. Na tena. Yes. Alright, tulike kwa miyola unawie, tuambie unavonona maiki, tusongete ina... Kasanduku kuno ukaliche, wakai ya banga kuwana ni hako. Mta kaito? Kapuja kendini. Ye, tukakundi kasanduku. Ukakulia zandu kwa hako kaya na majini aji you know it wa game plan yu zandu kuthi ni ndia na atumitia nini niki ndu ona kika lika kiku kita nande ngika yu ino ni wala ino ni wala camera person focus yu ni wala siya ngita sike kala kani zindu siya kwa hila tu ndo tuta ini things sike kala hapa no isu yu wala siya ngita ndo ni kebo siya hii ngita ino uye mpia nina siyo kia nina uwa mesivi ya hii ngita mesivi itatu nile su kebo zino uwe itatu isu uwe ngiri yobala ino ni siya speakers kebo siya speaker ok kila mwye na speaker yama Fabe na siendo but ino kebo stazi o kebo siva na wazi ya ngita yani siendo ta spa na siya ngita na be place place ya ngita chao sio ndisike kalaba sio ndike kalaba
na iza ndugu ikakala adhi jinge kikibi. Oh, okay. Yani, kwa uke wa kuwa na zindi niwa wa vingwa niwa waka vinga duka sisi yendo ndikese kwa zekini kusabiyo dhia una tundo kithembe kia tundo tuongi tu itawala niki tundo tutu and then tu elegu ikala atu yetu sobe. Yes. Na zindi tutu and then zi elegu ikala atu yetu sobe. Ongu ni time vingi ni nateki ye na peo mundu neba tiye kana kake school fees. Ambu uye mwiyo kuhu nikana none nikana ni manenge taya andu wala mana uye mwiyo za hapa. Na nione ona uwe ya wethi uwe na uwe na ndaya zia guo nongi nani ya vanga takuna. Okay. Yuto wakabu hii nana ino ingita solo no nime kwate no kwate ingita zia kwa zi mashari tinye ni wakanisa. Ino ingita ya solo bado pe ingi muna ambu uwe tizu pe ingita izu izu ya solo inono ya solo ino ni ya base. Izu senezi ya rhythm. Alright. Izu senezi ya rhythm ya kana masiru. Uwe mbeo speaker wa base. Ino ni ya EV. O. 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 Speaker. Uzu speaker wa base. Aha. Uzu uyo. Camera person. Uzu uyo. O. Uzu uyo. Uzu ni wa mid. Alright. Mixer ino. Ino ni yeka kwa miyesu ingi yengi kubo wa bezi. Speakers ya mid tizu. Aneno uye kia duke ngiki ita wa mid kana. No mid ina no yetu umeketa monitor. Speaker wa UBL. Okay. Aya, na oke thembe. Nenethi ye ni nasindusia hivi. Na na bezi munona hivi. Kinembe tuweta cha hivi. Drumset. Mwani hivi. Brandi ito ni hivi. Anenzeo. Kwa uyu mundo imbita chadini chake, mundo imbita kilabu kwake. Akedho ya na zika. Akedho ya na wasuwasi. Mundo wa hivi wa... Kwanya tutotu kwanza wapata. Kwa uyu nenezi ya kwezi ya kwe na mawa uu. Asa ma... Ma kidoi. Juse ilangu this change. Kwa ume mako magetho wa natuwa. Kila mundo kake. Kila mundo kakethwa na netu indotha mtatu. Yue kama mbeki ya kaba. Yuka keki ya watasuduali. Keki ya watasuduali ka. Sudola apa yang sudah lu kira mana? Imo Udo. Oh. Imo Udo nengi. Yu, ikan tadi yu danzi. Eh, yu kaya tadi apa itu? Nama ada uki di nama ala wiwa. Kebo sih ada nama ni, microphone nama ni, kita ada nama ni. Ane sih dusun dilesi anda gambar di ni. Ane ni, I think ini sih. Yu kaya lu gelar tadi tiada je mana? Maybe yu kali. Isu yuko kevi ndani yangai. Now, just a rough mathematics. Kithembe kiki kostite besa siyanda? Kiki na 45,000. Alright. Ka monitor, speak eno? Monitor, yuzi na 20. 20,000. Enu ito wata, mixer? Mixer, yuzi na ilo na yeti ye, yuno yuru tabisi. Yuzi yuzi. Mixer, enu, ndi ulilika na massiveness, but mixer su mics na... Speakers. Na speaker nina atuwe almost, I think ina 86,000. Yes, 86,000. Iwa. Aha. Na mwadhimo wa speaker ungewa hivi? Uwa wana ina go. Aha. Uwa hivi ye mwana ina lo. Aha. Mwanyanya ye? Muna wana ina uwa su. Mwambesu. Mwana uwe mwana uwa na ngenge. Una ichadhine bai pari. Na mwanya. Iye. Uzuwa uwe na ngenge. You speak ono? Na uye ngili 35. Uzuwe uwaba. Naone na uye 45. Uzuwa bezi. Uzuni hivi. The best. Na... Na speak olo ngini na uyo. Sindu ili ngini na uye ni no. Sindu ili ngini ni no. Kuhu roughly utuwa si sindu siya upindisi ya ite more than 200,000. Isi ya na more than 4. Yes. Nuhuta ambia wala. Aha, yes. Wala kide ende. Yes, tuambia ulewe kithembe. Na ingita ino zionde tine zotala. Aya. Na ingita oyu. Niweta ila yutu unaendi yukosa the other day. Iye, nisi yete wata 200 yake. Ya, na chahadhine nuna umewe. Nundo niye na itresha la. Uwe, haume azui. Yani, andazuko ndenda hii.
tizo mabangi ajali mate ukamagu itembeza lakini mundu uyo okito kuungali molora neumia akoka Thanksgiving. Right. Thanksgiving ni turu metungo ba u ndawe ta matuko. Yes. Ito koma kwenye miyo no mana moke unwa na kizi ya maisonga. Yeah. Kwa unye ni nguwa na mewadi kukuna Thanksgiving. Kwa uwe umwe, kena nanga kuhuya mbui. Ni kuna wadi na vina kuhuya mbui. Sao, kaya chesima wanda. Na tumaku, na utujiwa choma na Arizoni, na mzioko wa kena, lumbi atika meta onde. Kwa zuwa mte tika meta. Yeah, na, kanga ukule ukule, ila uabanga chaadike no, niwezi kana kikia kalamu. Nawewa butterfly si yu loka. Na nawe ondoe, peba anore njieta yange wa TLE atatu. TLE atatu. Nye, noni chade cha ila. Ninenezi, niki kwa ila. Lakini anoma kisongoji. Manoa kire kwa nondo kio feini. Lakini anono cha, nani apotani yanga indi matu. Hei, kina kone kio ndo kaya ndi. Eka kutaki, onamoti tiyo tiyo ndo. Nawewa na anduwa tanu, aseoki. Yeah. Na nawe na ndungini makoti ya chuba. Yes. Yeah. Ko na nani mundu abata ka ko na na ele ko na litangone si ando na na ndai lowe. Na nyandi ko era nikuwa neno uye meiyo ni weta ndu wose wana na. Lawi ni zi mundu ti sula ila ge mundu ti ko mono u kana ona ya no u kamugutia embwa. Mundu embwa yani mundu mulumu. Na na ine bi ando mai kwambuling yangi mayase mundo yuko kaku kuna interview ele ku wele kumuiva na nando kalienda tu hizo hizo ndoeka na nando kalienda tu hizo mno kwa mimi hawa na dini hizo nando ni nuno support hiyo ni rangu tadi yule to tadi yule for free anaenda ni mundo taka kuweke kwa mchambe zilo kwa ukamone ukane ngo mundo maana tano ndeye na mundo kitno taka kwa chadi ni kwa pake kwa mundo no mzima ni lini mwenye ndogo. Kau, nanan doga lihat ada tuizu. Ula wale, edam dua nasio, dua nasio. Laki nila we nasio. Adi mamu. Nau si aja kamu duga dek. Aku orang nansa. Tapi aku orang deh. Nanan orang boi ye cipu. Wah, ya sebaki. Orang boi cipu. Nau boi yang pakang gugu. Ambika. Nau lu orang ni nadi na. Naga nana itu saya tin doga nuwe. Naga. Naga. Kuyu mesa tanggung tau. Doga lihat ada tuizu. Nanu karya kiti. Kau, ula kuiwa. Adonno gugu nuin dabiu na kau nai adonno modeli. Njia duande na ojuni na miyo kuhu kumanisha na no we no kuna interview na mununua kama mweva na story zui kethukiwa na ikatele lagu lakini mununua kwa kama mkono interview na muke eka lagu keza kwa noe kwa ndungu kama mkono interview na munduzua kesoteveka kuhu ahi nienzangu kana upcoming nienzangu tie kwa usije kila tuonewa this is the outcome ya taku no interview chao next nondo umunde na nake karifa ndo mino na tine maina wa stories ya wanina nana mimo ndo ukachadhi maybe kwa alama hapa nando zipi anuma kuma na uki yes mamu kwa atako wako inipa kichadhi ni mundo lani newe yumi mpeza nina nunga zengilini gili tano gili ekumi gili kati gili maano kwa u yu na nake lando na kwasi upcoming artist chika ngende better hip yes baby nda. Tapi orang mundo kau bayar you kau ni interview ni dia yang mana mu. Kalau nak ibu orang TV ni, TV ti cium dua mana nana. Kau mundo kau yang na, orang aku orang tu yang upcoming, nana no upcoming. Kau kena tuju mereka kau kita najo, nanya negatif lana, ni nama iyo, tuju nana. Ti mundo ngi, nana na udutiwa joma, nana na udutiwa joma. Mundo kekak bayar ikamba Olympics, kekam dia di kualiti ni esu, nanya kerjiti. Joneka, na aku nana kita tu nampak selera after Olympics. Kita ni ego, ko upcoming artist. Be humble, wait the time of God and God will do something. Ekozizi, ngokuyu kuwani nana mahamana. Ekozizi kimi mukui goyu, sisi amnyake suyogeed. Yeye kwenye na usisi yau nana nangazi ndo nenga kwenye ndioga. Wamunde diba ni meiyo. On the same note, kana usisi nusu kabinda ka. Ni elaborate chuu muno ni mitandao ni statement hizo na mume eti wandoto wako manyote na sani maili ma kikundi maseo vyote chucha aini ala mume eti kuko na namene ni na asiati ulota na miona ni ngumu sio kelele upcoming artist only one I see
nini wangithinika ila ombea ni kuibe nikenda nuke uke tuke kwika interview na nako tinasi ndi dhana mbesa isu mombe tasia onaku otondo na sho lakini kwa pamwe na kwa kwe kwa chinga itika kwata. That was the statement. Zewani lana akoma mie naku waita sati undola na ite maita ite sati nana nabaye nuti miyo kwa jia ndanzirima onaku ndo kwa neko keno kangi kwa zandu yuko tenda kuitwa hii madam boss. Yes, niwe mambira chia lady now. Statement ya kumu ikamyo seku wa dhoku ina ya man to man talk kana woman to man talk ina ino dhoku wa wote na kitu michatu mie nina ina statement yesu ni pia upcoming artist na mwete yete tuke kweka interview after nje mwene newa wathi wake nde utakuwa ni mundu kusu wathi usu na naona ya nakipawa lakini bachimwa mundu wa mweka interview na lana mkone yes mo ambeye ndangili tano. Yes, na ninyi na mamanda. You use your privilege na amelea. Na ila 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 na mwe nyende sio kwa atanya mbesa isu si, ngili tano sio kwa kwa interview. Okay. Wewe nisa ni sawa anu mangana dia nenete. So like ona ngesi kwa to opportunity ndi mundo mudhuku. Ngesi kwa to opportunity na kumusuit na one mulikane. Lakini ndivyo kana mulikana ndike the one likane jelemo. Ndikana likane jambuto kwa ndikana likane jelemo. Nungwatia. Kwa huu answer point ya kwe nai. Neka interview na mundu na nona ni mumeti utambatu. Mumeti emali, mumeti kilongo. Ndi mnyama nini tungia. Lakini ni nice ya unu ukumbia. Bebe ni kenda nuke. No. It doesn't work like that. It can't. Nondo na wai. Ni mkuniru interview na ando ingi. Na ya dhabe mundu wane mabeza mkuniru interview. Hello, vera. Nini doani sini upcoming. Lakini no you eva. Do you know? You know the platform. No ne ona story yetu unena ba. I know we won't know kuni asimu ngapoya yeye. Nana paiki ndugu kiki chama kinge. Ela interview tu kuni yeye nani? Yes. Ora underrated. Yes. Wewe you anani wewe anangi tayari na kuna wewe makwa ku. Wako manda. Paka balani. Na wako ambedia. Tayari story. Ando mama na story yawa. Ola wewe lakui bongi nini kana nini? Ni actually ni wale romba na nimo msio kelela ni tabi upcoming artist na ona mwenda kuthiku kala kikalo mune nondo munena msia yesi akukwa comment section ndabye kana statement is no ne wrong we to opportunity ne mundu na nwe si mundu you and capability ya ukia yolo ambao sisi ya long term goals ndoka sisi ngili ngoto me hudio we kana oyo siendo at the end of it utu ikene wa asumia siye na ukutethia. Sisi ya neno kana kweka interview. Yeba ya YouTube na mbaka nzukulosi ya kikoka siku yedhevu. Kendo tu kika tu mwa mandekana na onando ingo. Ono kwa hata mbaka una sponsors. Mungu yote ndi siyansa. Kano mako kenye kwa isi ya the bigger picture. Yaka yu kengwa mwye watu sijui. Wale choko panima. For your good information. Interview tenuto ya kama and I'm sorry to say. Ona kone ni creators ya langi no mawete. Nini yenu tuweka, interview yenu tuweka baba, yesi ombete ya more than 50 bob. Do you know that? Yes. Na mundu ayoko ombete ngili itano. Yeah. Pa hii aja hii, TV niyane, na uko ya hii, yyo ombete ya kukami. Yes. Natele kuya noemu. Kwa hivyo binda nanae kabika bango. Yue kwa kuiwa yuma hii, mundu ayiku ya welo muweba. Kwa hivyo nimeko endo kuweba. Makuonge ni kanoko na muweba. Na nyandika ama hivyo. Na ndoka arate. Na ondu wona wa mbokelia. Ae ni kwa thani ya chama na nandumona tangwe. Oyu miruki yu chate kila next gen tete. Ni kendo kendo toni, ni kendo kiva ndo toni. Tete te kwa nana. Amen. Amen, amen. Now, nena na upcoming artist, umatabie. Neno na mama umadudhie. Na pia inena na mashambik maku, inena na promoters maku. Na mundo yote, with ayona. Anawa kuetia wea lakini na naa kuetia kuimbwa anona ayo nengi maexpense maingi maa transport na maa kukombo wame iyo. Yes, kana ambia na upcoming artist. Upcoming artist, pe musema wa amba ndiye na muye ndete kuhutumi ya nani andamu ambia kuhutumi ya mundi. Na ya kama utavyondo, mwethu kezi ya wana mundu loe na biasalo na mundu lawe iku wana lawe iku. Maisha maa kutumi ya musema. Never say never, never die hard. Kwa kikamba, tukaji pa yu ndu utatomeka. Na nduka kwengo, never die hard. Nduka, ichuno kikamba, tukaji kwengo. Kikena kwengo, nana,
ndithani buni na kekani ndia kekani naize baito oneka kekani naize ndika wasbi kwa mbizi ndie zaowa na nithana ne ndoneo kundu nithana ligile bandini ya mundu upcoming artists ndia kengwa iwandika bandini na wako na kolokolo chau niwo kutwika no bongo zewani nyi ndia kona bandini ya mundu bandila na kunema tu kweli ele una ndia muandike za ya langati ndia muandike na kitendo kuthio kumi ndo siako all at upcoming artist never die art never say never aya promoters ma kwa kila ndo mo matalia me promote kendo kikuya makwete maziye kana kakwete kuya nondo maimbona na ita zati oyu nina meiyo kumanja zati uni naizanga nukuoleta nondo nina meiyo nina uwezo wa kubangi kiendanzi bingi nina uwezo wa kuye mali na uwezo wa kui Mombasa, na uwezo wa kui Malindi, na uwezo wa kui Garissa, pa. Na kenga iye chao, embe. Kila ndo na kumwea promoters makwa. Mwanga ya muadhimi. Muki na ya kithanzi kipo. Tani wa mando uya wa mando mpesa kuata. Na kia ingi undabizi niwe eteni andu mabozi alama na kia umpiti ya we. Do, kusema ukweli nana. Na kumu ndwe na tena na umu kienda kakwete ya tena kwa. Kwa. Lakini oyu. The time being. Ya kangu mazi kwa laku yenga hii. Angitabia mambosu yonde. Ya tabia mundu we na wea. Miyo ene miyao. Ya tabia ulo kwenda kumiumia banju na kwake. Ulo kwenda kumiumia banju na kilabu ni chake. Ambite. Ulo kwenda kuka kutesti miyo kana nitho. Ino wene. Chathi ni chake. Na ambite. Ulo kwenda kumbito chathe niyo na edhande kwenda band meiyo. Thibo. Upcoming artist nini zingi maina meiyo. Edhane weze we responsible na we munduro mo sobe oge nita mundu. Ondu cha kueso kwa roka sobe. Meiyo thibo. Na kilando no kumutakia. Zewan ni atui kam among is them band. Ila sito no wetu wato siena meiyo. Ati kwenda kwa kwa no cha chao. Changa. Kwa mbandi zia mbeo mbeo wakona zi na miaka mingi wa ndatono ine nga soli kusu wadhi. Nondu nye ni apukami. Lakini onamope ondu mata andabia nondu oyu spike isu sio mde ni yesu. Kuza kwe vya noise yao neke kata. Neka vila ni lakini yesu ti ondu. Isu no kwenda kwa angai no mpango wa angai. We nanapa ambako wekala ondi yu. Yu kwa wekala ondi yu. Tuma medho usizi ova. Tuma medho maku o ndatiko ili usizi uone ngai. Ondo weka. Last, yu umundi te wa kiana? Wa kele. Wa kele unge? Dinae na kena. Dinae na muhiyo nomu. Dinae na chatena, dinae sika na vya mungu uko. Kwa tume hito uu sisi, ondo nga iweka achanga. Sisi o chama. Sisi o chama changa hito. One wa weta wangai. Hige no, nindia no uwe wa wangalini. One wa weta wangai. Gaine wa hito. Yu onanana, wanangai. Nondo nga hii. Aisi ya tuombe temo wano. Okay. Nye na kwa nana na kwa zi kwa nana kai. Kai ya kutumia thayu ni wako kwa zenzi maisha mao. Ano kubado no kutuma. We juni we yu alano matuma wa. No kutuma kwa mgi. No su mgi. Bado tukwa na matunda. Udhuku ni mundu mwezo mwiki ya gendo. Ando. Nondu nye by the way ni nina ite zaati. Kika mbeza ino nguenda hawa kwa za. Ndo kere ene ya nanga. Ewe. Lakine yuki la ndota ya kuna natio nati mesa. Toka, toka ya siku iwewe na wia na wia, uke ndezo nza kwa tingi. Iwewe na wia nana. Nana ni mundu responsible, nozi ya iji. Ni mundu wene mango na ni mundu wene baza. Na ni mundu tome hoteli yaka. Yes. Kwa uwi, kila ndo nga kwa zena na interview yitu li nzeo, na nyane na atana. Yes. Na nika na mama mewe, umalike ili latest kwenye. Yes. Saa sita unemalike wa. Unene nge tiwe matavi. Yes. Watu hito misiki pesa. Yes. Uzuri wa mizikiweza. Uzuri ta yeo studio na agumu uwezi we. Na wii TikTok. Na itabia nomaa TikTok. Ma TikTok wapyo. Yeah. Alright. Onesa asta witha uilecha mizikipesa. Aya kwa YouTube channel yako. Aya sawa sawa. Na musia yisi ya mwendoa. Ekatu wa sibuni mbotu kiki ilangithi yo. Nimwe yonea kijana wenyu ni uhuye meiyo. Undula tuwa mboja ya kiko. Oyu. Mbandi nengo mau. No kudhime yendete tumuikwati si cha lokisio cha umandi kwisilanziani awadhi
na kuwa na wewe utaona mu support kwa ndawe atakuhusu transport ngawa ya transport uko na wewe ambaye ndiye no kakaleka kwenda na kukuambia hiyo bado mgodoche kana uko ada wisi nzia tutoa mapika makwati gale ya mbandi bado no win cooperate na mo natoka na mambo mbandi ili utaweza katunde kumu support kwa ngewanzio kwa mboya na wake lake nini kana kingeteka kwata na hii ni kwa huyu endemu subscribe ndini wa channel chake cha YouTube eto wazee wanira official wizee ndio na kile drama cha 10,000 subscribers tusongete na mbe unakwenda hii subscribe no ni mwanda ya pika na self hiyo ningoona mwe happy nondo wangu yenu yenyu nondo sio ibinda yonde mashambiki mama ya rame ansa.